kuna wale wachache nimewahi kupropose majina yao kuja katika nomination mambo yalivika hapa katikati. Hiyo pia inanipatia fita katika kuongoza hii. Wamama unaona wanakuwa wakali, wananiheshimu sana. Lakini leo unaona wanataka kunirukia hata wanimeze. Nimeshangaa ni mimi kweli. Now, wakati huo ukifika, I'll make it very honest and straightforward, informed and consultative. Ukiona nimeleta neno jina imekubalika. Imekubalika na viongozi hao. Kujo naye afikiriwe katika ile nomination, kama ni mama akiwezi kwenda kupigana mambo ya kwenda kutafuta viti na nguvu, naye awe nominated. Nashukuru msichana yangu nilimpa nomination. Nafikiria nitataka kumtenga katika ward moja na mnisaidie. Yeye achonga aende mtu anachaguliwa ili mwingine naye apate nafasi hiyo. Viongozi siwezi kukosa kuwapa ripoti ambaye vile tunaopaleti na viongozi wetu honorable getu na timu yake honorable kuamboka. The spirit has come that is wonderful. We are united as a community. Honorable Zire. Highly united. That huyu kijana unamuona ndio huyu anaitwa ni kijana lakini ni mzee, ni mzito. Akitoa amri na atike simu yake aniambie chairman nataka cheze hii mpira. Nikiita hii timu mara moja unaona hata hii ni mpira tumefungia watu nje. So waheshimiwe, mkiona kuna mahali wanafaa wasaidie, wasaidie pia nguvu kutoka chama ili waweze kusonga. Nimeleta mdugu wangu hapa ambaye kweli condition ilikuwa na timu yake, nataka kuwa wasi. Condition ilikuwa mseme mwenyewe ndiye alisibu hiyo timu led by him. Utajisimama watu wa kuona. Utaji amekuwa kingangana na hiyo mkora. Kwa sababu mkora anatumia sijui ni madawa na bereka. Niko naanza kurudi kukucha chama ya UDA. Sijui sisi directive tumetoa ile ambayo nimesahau kusema na ni ya mimi. Uchaguzi itakai kuja. Tunataka chama yetu ya ODM isaye mtu anaitwa gavana. Chama yetu ya ODM iwe na senator na Nairobi because we have the strength. Chama yetu ya ODM iwe na women up Nairobi. Mambo yale ya kuleta the street tumechanganya soni nini na kuomba honorable imefanya chama yetu inaanza kuwa na nguvu ya chini. Tunataka kuplan. I'm one of the planners of Nairobi, I'm respected. Tunataka kuwa na MCS kama ni kidogo. Kama ni kidogo ni 56 erected. Asiyo wakizi nasema chama ODM kama ni kidogo ni 56. Tunakuwa hapo ya kuongeza kasi ambayo inaitwa speaker. Tunakuwa hapo ya kuongeza kasi ya majority leader na majority whip kwa sababu dashboard ina hiyo nguvu ndio uweze kupata hiyo nafasi zote. Hiyo ni kasi ambayo ina nguvu inasaidia watoto wetu. Lastly, mambo ya soni. Naona viongozi wameongea wakikasirika. Nilichukura na ikachukura. Nilichukura wana chama. Wana chama. Tu ikachukura chama yetu ambayo ni jirongo. Right now, kila mtu achipiganie na nguvu yake na strength ya pati yake. Naomba hiyo bwana kitaka tu direct. Sio tunada ma MP Kenya mzima wengi tunakuja ukuta tuko sijui na 70 something sijui tuko bwana treasurer. I know mzee respects you. Finally, hayo nimeomba, nimemaliza. Msikia mambo ya soni, kama mtu yetu ako na strength sile what tumeimark, tukiona honest and informed decision from these leaders, tafadhali tupatie hiyo ward directly, tupatie constituents direct informed. Sio urafiki, mimi siendangi na urafiki, naendanga na strength ya mtu
ambaye anaweza kusonga awe ni kiongozi anaweza kututetea. Kwa hii machache nataka mwe tayari kukaribisha honorable kama honorable kama uwe mfupi. Mkutano ulikuwa ndio hawa mkutano ulikuwa wenu au watawacha. Asante honorable. Asante sana. Mwinto na bakwa ni rimbia mure. Bia mure na ande. ED our treasurer na viongozi wote ambao wamekuja siku ya leo. Kwanza kabisa nataka nichukue fursa hii kwa dakika moja tu niweze kuelezea hawa watu wetu ambao wamekuja kwa wingi siku ya leo na mmekuwa wavumilivu na mimi nawashukuru sana. Niwaeleze vile huu mkutano ulikuwa umeanza ama ni chanzo gani ambacho kilifanya mkutano huu kuwe. Ngaketemo mkutano huo chairman. Najua chairman unanikumbusha my former member of parliament Kitutu Masaba alikuwa anaitwa mzee Anyona. Alikuwa mkali kama wewe. Hata alikuwa anatupiga saa zingine kwa kiwanja. Sasa saizi kidogo mambo yamebadilika. Kuwa mpole ndio uweze kuweza kuongeza watu wetu. Lakini you are doing very well and we appreciate ile kitu ambao unafanya kuleta wakisii wote pamoja. Aminto. Mbi ya tobe clear. Kera na roli renga maybe umuvrutana noro. Umo kutano oyo. Igo tuwa nyotagete obe like 1 month ago. Na eke ini kiumo kutano oyo ya lengenga na kia banto baito wago chase kia makia ODM. Ngagete tuka agree. Inge tuwa tagete tobe kumo kutano oyo. Aso abisi ya umuishmi wogeto. Lakini tukaranga yaya. Number one. Ama ngana logistics tutu aleme kamineye nina nini ntoko nyara na tokatabenga tokoleta na ande se chama iga security nero at the same time ntonya aleko launch officially ama ngana yomo kusiri recruitment in Nairobi. So ndo tokote yaba iga omo kutano yo was purely our initiative na situ wako siri maybe mwaka taraika mwenye aleko tuwabera lakini yege ntutuwa tagi toko kora. Inkelinga toro kiumo kusii Nairobi, we are one under ODM. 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 Igo mkutano yo tolio we treasurer ya ito. Iyo mkutano si ya ED. Iyo mkutano si ya senator. I mean ni mkutano wa senator kwa sababu tuli agree pamoja. So tunashukuru kwa sababu mmekuwa patient na we thank our party. Because always you have honored as a Omogusi by allowing us to have this meeting here. And with that honor, we hope that in the some days to come, and the years to come, we shall reverse that honor you have always given us. Tali baba natuwa mintu. Igo mkutano ono yoyito. Piwa lino yoyito. Naande, unachie msiechi, karanste gaiga na senator, na umu mweshumiwa changanya, mtuwe bangete. Igo, mwa wana waswas. Sasa. Aba tabalanga tabuma ita itoka kama ngana. Igo to tega ratu iguanane. Because the essence na kitu ambayo umetuleta hapa number one ni recruitment drive. Mkisii ambayo ako Nairobi njia gani ataingia wapi kwa chama. Kwa sababu tunaelekea uchaguzi wa chama. Na sisi saa zingine najua Mkisii apendi kupewa anapenda kunyakua. Na sisi tunataka tujipange kwa chama ili katika hii grassroots elections pia sisi wale watu tutatoa kama jamii wapate kuchaguliwa wakuwe ndani ya chama ili tuweze kupromote interest ya chama na Mkisii akiwa ndani ya ODM. Sawa sawa. Nafikiri ni vizuri kuweka hiyo clear so that ndio tuweze kuendelea hii mkutano kwa heshima kwa sababu Mkisii ni mtu wa heshima. That's how we have lived. Na hivyo ndivyo wazee wetu walitulea. Kuheshimu. So tunawaheshimu sana na tumeshukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo mmekuja. Na sisi mimi nikisimama hapa pamoja na wenzangu na vile vile jamii yote. Kwanza mheshimiwa Bosire na ED. Sisi lazima itambulike ya kwamba tunatakia mzee wetu Raila Amolo Odinga all the success ya kuenda AU. Because we believe in him in one thing. That spirit of Pan-Africanism
will continue and will thrive under his leadership as the chairman of AU. We believe in that. So mambo mengine nafikiri tutaweza kuongelelea. Lakini bwana treasurer, sisi kama mnatuona hapa tumejipanga kupitia kwa chairman wetu Nyandika. Tulisema ya kwamba tuwe na representatives kutoka kwa ward, 85 wards. Sasa hawa viongozi wako hapa wanawakilisha 85 wards. Tukitoka hapa tukilaunch our official recruitment drive yumo Gusii Nairobi, tuta trickle down tuende kwa wards. Sasa tunakuja kule mashinani tuhakikisha kwamba Gusii in every ward is recruited. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa nguvu yetu, na chama kuna chama kingine ambao tumeona ina promote interest yumo Gusii kuliko ODM. Na sisi tutaendelea kukua kwa ODM kwa sababu tunajua ODM masuala yetu kama jamii itaweza kuwa promoted. Na ndio tunasema. So tunakuja kwa kila ward ili tuhakikisha kwamba tumesensitize watu wetu waweze kuingia kwa chama ili nguvu yetu katika chama ikuwe strong. Sasa mheshimiwa, nime ukiniruhusu kwa sababu nimekuja na wenzangu MCS, kabla maybe nitambulishe wengine, mnaweza kuja hapa ili muweze kusema jambo moja. Na unajua shida ya mwanasiasa akiona umati kama hii, appetite ya kuongea na kuwa zaidi. Sasa mpunguze appetite. Mkuwa ni for only 3 minutes. We are not gagging everybody, lakini kwa sababu ya masaa. Ili mtu kuja ongea kidogo tu, ili tuendele. Thank you. Mwanyagetinga miyamore? Miyamore? Ndoche na tokuwane kagusia kalo mkutano no yoitole nge. Ege nteke nene kia tole tango lengi mwaigule. Goto takete toba avange se chama. Na koba avange se chama. Eke reto kore kanantura avange. Na litura anyale nyonogo pagein. Ayatogo kuwana. Eke reto la avange digako varaisi. Lakini te nyare kananga. Eo minto tebira iga ntuntu anje tiko egwa. Ato anje toko ruanere rato kenyore. Tika toko romokia. Kire wadi ya sitoko chagosoa. Tote emekore kriuti haba na chama. Tobuche egereke toko kuwa neromo gaka ya haba raisi. Nafikiria mengine wale wako haba bwana OCS wa E-Station. Nafikiria unasikia vile wenzangu wamesema. Ya muhimu ni ile mahali tuko. Una pia unacharibu kututetea kiasi tunapokuja pande hii. Hiyo ndiyo ningesema. Na nawatakia kila laheri, lakini kilo mwanta sako genda. Tigate mekuru wadere pati, enere pati yoka, erato konye. Kuhetani ya buo kene ngeyo tola. Kole uko nye ruwane rango ringa tole jestaba anto sobo nge. Pijamono sana, mosese niwe. Marieta Nevens Nyangicha kuru imara daima. MCA imara daima. Lakini hende nyonya, we are sorry, umukutano uwe ndewa saa tatu, njiwe tembare ba chetaiga saa tatu. Oche njiwoge nda saa nane, next time, ntowa angevu yago etera.